tukiwa hapo. Wale? Ayu. Watu washuke? Ah, mheshimiwa. Watu washuke my friend, hakuna kwenda kazi, si ndio? Mshuke. Sasa kazi ni gani hata mwenye una kazi? Hata kazi unaijua. Mshuke. Wewe. Wale tayari kitu? Weka hapo kwa gari kitu. Weka kitu hapo. Unapiga mswaki the whole day. Unataka kukula nini hongo? Wasikieni. Mimi mkiendelea hivi nitafuta kazi. Kwanza mmeambia nimefanywa manager nimepata cheo. Hatujasikia. Hatujasikia na tunaona. Hii dress code inafaa iwaambie mimi ni nani. Kuanzia sasa mimi ndio manager wenu. Unavaa short na koti. Unaongea vibaya. Wewe nitakutumia mfano nikufute kazi. Yaani wewe serious tulikuwa tunafagia na wewe huku sasa umeanza kutulingia. Haya. Unaona hata hii laptop yangu. Walisema unafaa kuweka Windows. Sasa nataka kuitafutia mlango kubwa. Nataka ikuwe na mlango. Mimi siwezi cheza na nyinyi. Sasa kwanza mnajua hii gari mnafaa ni juu yake. Unafaa mkae juu ya gari. Kama mtaki kazi mniambie. Mimi najua kuna watu wengi kama Fangulula hawana kazi. Hata nyuki hana kazi. Kuna watu mimi wananiamba kila siku niwaandike. Hata kama umekuwa boss yenyewe sasa ni kelele ya nini lakini? Anakuwa unakuwa boss ni kazi ama mtaki kazi? Tunataka lakini usinyanyase hivyo. Usinyanyase hata. Wewe mimi na tuko tunafagia kwa hii gari pamoja. Rule number 1. Kuanzia leo hii gari kifungua mnanijikifika 5 mnaniletea mimi. Ndio huyu mwingine ndio huyu. Huyu amechelewa tu. Huyu amechelewa. Ah. Sasa Doreen. Nzuri sana. Najua umechelewa kwa sababu ya nyumbani. Nyumbani. Kazi ya nyumbani nafanya. Huyu ni mwanamke. Kwanza tuna majukumu. Wewe jukumu yako kama ya kazi inakushinda. Unafanya nini? Kwanza wewe unaishi bed sitter. Mahali choo na bedroom wewe nyamaza. Mahali unaishi bed sitter. Wewe kwanza hata usiongee mtu anaishi na watoto mpaka saa hii. Nyamaza mtu mzima. Uzuri alipa rent. Na hizo hata kinalipa rent. Na chakachaka nayo. Na mwenye anaishi kwa store. Wewe fanya hivi eh. Ndio uone mistake na wewe. Enda kwa hiyo gari uangalie kama niko ndani. Kwani wewe nani mjika? Wewe ndio umeba. Kimbia. Wewe sikia. Hata kama umekonda kama DL yenye usiringe. Sijasikia kuna siku hizi sisikizi hizo vitu. Wewe sikia. Tutatoka hapa eh. Tuenda kwa nyumba yangu. Eh. Mahali nililala jana, hebu ende waangalie mahali niliweka mguu. Toka. Lazima mtateseka. Wewe uzuri yako. Usikubali kuolewa kama hujakuwa bibi yangu. Sitaki ukubali mwana. Niko na wawili. Wanne. Wanne. Unataka nikuwe watano. Wanane hata kuna wengine mbele yako. Fanya hivi. Weka kaa tu hapa. Uangalie kama kuna wanaume. Unajua wewe instructor mzuri sana. Yaani ile kitu nimekupendea. Wewe ulifunza Abdikarim ule mpiwa Fafi driving school. Ukafunza pia Alambua. Sasa enda pole pole. Lazima watu wajue. Ala. Inna. Aitan. Kal, kuja. Unataka kupita. Ama wacha tu. Kuja hapa. Next, unjua utagongwa na gari alafu sina namba ya familia yenu mwenye nitamlipa. Otherwise, unaitwa nani? Rule. Runai. Yeah. Hata hakuna haja introduction. Obviously najua unanijua. Zakan driving school ni yangu actually. Hey. Babangu aliachiwa na babake. Na yeye akaniachia mimi. Na mimi nikaamua nisiachie mtu. Kuna haja kuachana unajua? Mimi wachana na hii hata kuna ofisi ndogo hapa iko Nairobi hapa sasa hii, hapa Isli. Kuna nyingine iko Garissa. Wachana na hata Garissa. Yua Mudogashi pia iko. Watu walikuja ni driving school ni wengi kama adhanibara duale sahi. Ile kitu wajamalizia ni DL tu. DL yangu ilikuwa karibu sana. Unaona? Hata huyo mwenye amevaa shati ya blue nilimfutanga kazi atake kuniangalia sahi na mjua. Wewe sikia, watu wenye graduate hii driving school ni watu wengi. Mtu kama unaona Adhambua adhanibara duale Hillary Guru. Huyo najua namdai pesa batali graduate. Safia Abdituri, Bulhan, Abdurrahman Kusu. Hawa tu watu wali graduate. Hata Barrio, Fangululu, Yuhuro, Awe. Hawa watu wali graduate watu hapa. Nasa yawa kuna DL. Sasa unipatia namba yako. Ndiyo, niko na appointment na Duale. Amekataa kulipia pesa ya DL. Hata Duale? Haa. Safia Abdituri, alikuwa kwa driving school. Safia Abdituri. Saya napeleka gari mbuka kabasalo. Atarate. Haa. Mutu siwezi kubali hapa ni Burale.
Hata ajui kuendesha gari. Kitu anaweza endesha ni tumbo tu jamaa. Kazi yake ni kukula maragwe. Unajua unafaa kunipea namba ndio tuachane mimi na Tuko kazi, nijua tu inatupiga. Hata nilikuwa nachunga huyu. Kuna vijana wabaya barabara, kuna mafangululu. Wamejaa. Leo watu wa exam wameenda, wanafunzi exam. Nani alikuwa hapo Yusuf Haji? Aye, wamepita. Amechukua ile gari ndio digirimu donde digirimu. Kar. Sawa. Naona pia unataka kubook exam leo. Naona laptop uko nayo. Hapa. Hii laptop ni wala wa ya DL yai. CDB, test driving booking. Test driving booking ndio hii. Aye, walimu uko vipi? Instructors. Wako tu, lakini kuna wawili nitakwambia usiku. Kuna wawili nataka ufute kazi. Nani na nani wao? Wameleta nani Hillary na Burale? Wameleta familia yao hapa. Burale kwanza nimesikia. Siku hizi ameanza ile ukora ukora. Jana aliiba break. Mimi nikamshika. Break ya gari gani? Land Cruiser. Si ndio? Na hiyo ni pesa. Side mirror alikuwa anataka kuiba. Na hiyo ni pesa kali juu. Alikuwa anataka kuiba pia. Hii kitu mnaidanga aje? Hii radio hii. Ngora na shakaza kule mdogashe. Kwa vipi? Mdogashe? Gari yarai oh makasi a gel akormer gel aye lakini wanza kafai hadiari ushe wewe smarka wangu so shei mimi huyu ndo alikuwa ananifanya nikae kwa jua hata manager sikizo uko na mchezo kwa kazi pole boss pole hii yeah. Haita happen tena naona sikizo kuna mchezo kwa kazi pole baba magari zote ziko zote KZ ziko KBR zote hata ile nyingine ile Land Cruiser zote ziko ingine tatu imeenda mtihani unajua tunataka kuongeza magari mengi bana hadi hata vie tunaleta Range Rover ile driving school tutaisukuma kusukuma lazima tuisukume lakini mdosi si kashote tu kwa kitu hii jua inajua inatusumbua ai mimi nakuamini wewe boss unajua kitu wewe si mkono yetu ni true bank. Unaenda account unachukua mara hiyo. Sasa. Unaona bukuba? Pange. Fanyeni kazi sawa. Tafuta 200 juu kienda kwa bank ndio itakuwa tu. Acha nisonge. Alafu wish you all the best. Mimi nataka kazi iende vizuri. Sikizi kwanza nimesahau question. DL watu wanachukua vizuri wanafunzi? Wanachukua. Hakuna maneno yote. Kama jana ni watu 10 walichukua jioni peke yake. Hapo sawa. Mimi nataka DL ziende haraka kabisa. 200 mahali wewe. Si unipe tu huyu hawezi kosa 200 si ndio? Nipe tu 200 haki. Mtoto mdozi huyu.